Ni walichoma gari, nasema poleni sana, huyu ni Gachagua. Gachagua ndo walichoma gari zenu na biashara zenu Nairobi. Nyinyi wa Kikuyu. Gachagua alienda akakodisha watu huko Murang'a wapi, wakaleta hapo Nairobi wakachoma vitu zenu. Kwa majina naitwa Nyando. Mimi ndo president wa hii bunge. Mimi leo nimesimama hapa kusema asante sana kwa timu ya Azimio ya jana vinyo walifanya. Jana Gachagua alikuwa amekodisha maguns waende waharibu vitu. Na tunataka kuambia Gachagua ishi unaacha kupiga siasa za MCA. Jua wewe ni deputy president. Hiyo siasa zako za MCA unafaa upeleke Murang'a huko mahali unaishi. Na tunataka kuambia tena Gachagua, acha kutumia vijana wa Mount Kenya kuharibu vitu za watu. Jua hata sisi tukianza haitakupendeza. Haitakupendeza Gachagua. Na mimi nataka kuambia bwana William Samoei Ruto, you stole our victory. Na tunataka server ifunguliwe. Na nilisikia jana ukisema ati server iko kwa constitution. Server iko kwa constitution sababu hiyo ni tax yetu tunawalipa hao watu wenye walikuja hapa kutengeneza kufanya uchaguzi. Lazima server ifunguliwe tujue nani aliwin election. Na kama si hivyo Mr. Ruto, naona tu heri tu utuache tu hapa Kenya hatuna president. Hiyo ni kweli. We don't have president in this Republic of Kenya. Hatuna president hata moja. Cheche tunajua ni baba tu ndo atuamue. Na baba pia anataka ni kuombe kitu moja. Achana kubembeleza Ruto. Ubembeleze Ruto ho, Kenya sijui nini nini. Wacha ikisa umane umane tu. Wenye wanakufa wakufe. Wenye wanabaki wabaki. Ikisa umane wacha umane tu. Sijui unasema ho, tunataka kufuata katiba. Kama watu wafuati katiba, sisi tutafanya nini? Tupigana watu wenye wana bunduki. Wapigane, tunapigana wenye wako na bunduki. Si hata sisi tunaweza tengeneza zetu tupigane tu tumenyane ana kwa ana. So tunataka kusema on Thursday ambaye ni kesho, nataka watu wajitokeze hata huko Nairobi, kila mahali watu wajitokeze juu sisi Wajaluo ndo tunawapigania nyinyi. Tunawapigania nyinyi saa hii unga irudi chini ni nyinyi tu ndo sisi tu ndo mnatuangalia. Kila kitu tu sisi ndo tunaangalia mnatuangalia. So we want to tell you, watu wakitoka tutoke tu. Wenye walichoma gari nasema poleni sana, huyu ni Gachagua. Gachagua ndo walichoma gari zenu na biashara zenu Nairobi. Nyinyi wa Kikuyu. Gachagua alienda akakodisha watu huko Murang'a wapi, wakaleta hapo Nairobi wakachoma vitu zenu. Sasa si Wajaluo wenye walisikwa ni Njoroge, Kamau na wengine wenye hata tuwajui. Hakuna Jaluo wenye walikuwa hapo. Sasa hao ni watu wenu ndo walikuja wakaribu vitu zenu. Na huyo ni president ambao mlichagua, anaitwa William Samoei Ruto na Mr. Gachieta. So we want to say this today, tomorrow we will be on early in the morning saa 12 tumenyane ana kwa ana. Sasa hapa kama wabunge wanabunge wa Nakuru, tunataka kusema atuogopi kitu. Na kama unajua unaogopa kitu usikuje hapa. Hapa usikuje watuanze kusema unaomba serikali. Unaomba serikali yenye iko. Serikali, tunaomba serikali atufanyie hivi, atufanyie hivi. If you know you are afraid, don't come here. Na mimi naishi hapo ngambo, wakuja wanisike. Nasema malaya wewe Gachagua, you are very stupid. Umeharibu Kenya na watu wako. Unapeleka Ruto mbio mbio. Ruto sahia ni mgonjwa. Karibu wakufe. Na wewe unakaa hapo nyuma na koti yenye haikutoshi. Koti ya watu wa Sakaola ndio unakuja unavaa. Unakuja unavaa koti ya Sakaola ambao uliwaua na bibi yako. Bibi yako na wacha nikuambie kitu moja. Hii Kenya sasa ni mbaya. Juu hata bibi ya Ruto na alianza kufanya miracles za ovyo. Eti amebadilisha maji ikakuwa safi. Maji gani imewahi badilisha ikakuwa safi? Maji ya Nawasco peke yake ndo najua ni safi. Si yako hii yenye unasema ati unaenda unaweka hii inaitwa aje hiki? Hii water guard. Ati anasema ati amefanya miracle. Na ndo unaona sasa Kenya imekuwa rogged. Kenya is a rotted country with some pastors. Like Mackenzie hizo takataka hizo. Eti buy one get one free. Hiyo ni pastor gani? Buy one get one free. Hiyo ni pastor gani? Ndo wanaribu hii nchi. Na hao ndo wanaishi wakiombea Ruto. Kila siku. Ugonjwa yaka itaisha Ruto na hao watu wenye wanakuimbia. Wanakuombea kila siku. Asante sana Mr. Speaker.